Watu walikimbia mbio, wakubwa wakakuja wakapromise vitu na wakaenda. Mgonjwa yule tuli isolate siku hiyo yuko katika hiyo room ambayo imewekwa kando ya barabara, amewekwa huko na mhudumu mmoja ambaye amefanya kazi saa hii for 24 hours non-stop, kwa sababu yeye peke yake ndiye alikuwa trained Nairobi na hakuna follow up ilifanyika kutrain wengine. Kwa hivyo saa hii hawezi badilishwa, yuko hapo kama mfungwa, anafanana hata kama yeye yuko isolation room. Ukiingia katika casualty ambayo imefunguliwa, kufikia saa hii hakuna watu wako na face masks. Wanasema kwamba zilitumanishwa hazijaingia. Kwa hivyo everybody is just living in fear in this hospital. Wakubwa kazi yao ni kuintimidate wahudumu ili wahandle wagonjwa bila hizo gadgets. Ndio nauliza 110 million Kenya shillings ambazo county assembly ilitenga kununua vifaa vya kupambana na coronavirus. Hizo pesa hazionekani on the ground. Hii hospitali ambayo ni kubwa zaidi, it was even listed among the entry points of this country. Mbona watu hawajajitayarisha? Sasa mgonjwa huyu ambaye ni suspected case, ambaye amekaa kwa tent hapa, alikuja hapa saa 2:30. Kufikia saa hii hakuna huduma yoyote amepewa, hata kama ni infection, si atakuwa anasambaza kwa watu wengine? Hakuna ambulance, hiyo timu ya emergency hakuna. Saa hii wanasema arudishwe casualty aende ahudumiwe kama mgonjwa wa kawaida, na daktari yoyote hajamuona. I don't know kama sisi tunaenda mbele ama tunarudi nyuma, ama kama ni propaganda ya serikali kujaribu kuua watu wa Kakamega through such a means. Nauliza serikali ilete kwanza thermoguns hapa, mgonjwa akitoka hapa awe ameshapimwa temperature. Here on 18th of this month, tukipata kwamba we received our first suspected case of coronavirus in this hospital. Right now as we are talking, we have received a second suspected case of coronavirus, and the level of preparedness is worse than even what it was on 18th, because at the gate I was expecting kuwe na thermoguns, ile thermometer ya kupimia mgonjwa mbali, lakini kufikia saa hii hakuna thermometer hata moja ya thermogun ambayo imewekwa hapa, na wale wahudumu wa security ambao wako kwa gate, they are exposed. Hawana hata face masks, hawana gloves, hawana chochote. Wanahudumia wagonjwa, na hao ndio wame receive huyu mgonjwa, wakampitisha mpaka casualty because it was a self mgonjwa alijileta mwenyewe na akasema kwamba anajishuku. Kufikia wakati huu tuna handle wagonjwa ambao hata hatujui, na hatuna chochote kimefanyika tangu siku hiyo. Siku ambayo tulikuwa hapa kama kuna first case ya suspected case ya coronavirus,